Vijana hapa wawetemere majengo bruvare kangemi watapata ajira. Na tunaomba ya kwamba vijana hapa wanafanya kazi wiki moja, wengine wapya wanakuja ndio sisi wote tupate nafasi. Jambo la pili, Your Excellency, ni kwamba hapa katika Nyeri Town, maeneo hizi za informal settlements, barabara zetu ni za mchanga. Katika Nyeri Town Constituency Roads Program, tunakuomba kilomita tano za barabara za lami ndio to improve performance, to improve movement katika maeneo hizi zetu. Na pale katika kura, kuna pesa kidogo yenye iko pale. Ninakuomba ya kwamba utoe amri kura waanzishe kutoa tenda ya upgrade barabara za Nyeri Town. Ni kushukuru sana kwa your intervention pale Rorengo. Tumepambana sana sana na Ministry ya Sports. Na kushukuru kabisa. Hapa nyuma, wale watu wamezoea kugrab mashamba. Hii plot hostel iko ndani ya project ya affordable housing. Na kwa hivyo tunatarajia huyu mtu atoke kwa haraka iwezekanavyo ndio project yetu isikwame. Na kushukuru sana na tunakupenda. Kuna barabara za hapa Nyeri Town na tayari tuko na pesa katika budget yetu. Na hata hii barabara iko hapa nje. Hii barabara tumekubaliana tutapanua hii barabara na tuweke lami na ikae mzuri. Tumelewana? Kwa hivyo asante sana mheshimiwa. Hapa niko na Kimani Ichungwa ambaye ni leader wetu wa majority. Murega thoniwa. Atumia wake ama ito. Nimurokire. Muko site. Hata sisi tumekuja site asubuhi na mapema. Leo ure. Ila turare buge. Kwa riri horoyo wa housing. Adware Azimio ri maraji ya gutwira ate andu maume site ate mathie maandamano inyu muthie maandamano muthie maandamano ne mwitekereta ithuo the turuga methutha president na deputy wake na hawi ithu ni hotori tugite ithuo the guku Mount Kenya tu ithutha wa president witu na deputy wake rigathi wa gachagua niguo nigetha tutigirire hii miradi ambayo rais alituahidi yote imefanyika si ndio na tutasimama wote na rais just want to confirm to your excellency tulianza mjadala jana wa affordable housing na ifikapo Tuesday next week tutamaliza second reading na vile nilipima hata wale wapinzani wetu wamekubali ya kuwa agenda ya housing inasaidia vijana wote wa Kenya. Hata wale wa Siaya, wale wa Bondo, wote wamekubali housing itawasaidia wapate ajira. Tuendelee tusiendelee? Tukae kwa site. Mwe site. Tuikare site. Mawira hau. Kanyamugasho ke muhuko. Mwathani ya murathime ni undu wa madha. Ni muite mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nyeri woye. Adu wa Nyeri murega. President wetu tunakushukuru sana kwa kutuletea hii murandi ya kupea vijana kazi. Na tunawahakikishia hawa wadosi wetu. Hawa wenyeji wa Nyeri.